yake ni Bob Kichangumu. Now, kuona kama mnaelewa topic ya leo, nitauliza maswali. Haya, umetembea kwa barabara ukaona 50 Bob yenye imeangushwa. As a Christian, unapaswa ufanye nini? Yes, Bob? Haya, hii ndio plan. Hey. F1, angalia kando na kando uone kama iko mtu amekuona ukiiona. Kama iko na sio yeye ameangusha, tagaona wewe 40 na yeye 10 kama ni mtu mkubwa. Hey. Lakini kama ni mdogo kukuliko, achape kofi ukaambie pesa nza watu wakubwa. Kama iko mtu hajakuona ukiziona, kanyanga hiyo 50, hesabu hadi tena alafu ujifanye unafunga kiatu. Hata kama umevaa gambu utawata notice. Kevin, umeshika hiyo joke? Hawata notice. Hiyo pesa ni noti. Ah, Kevin alilala. Wewe Kevin amka. Bob, nimeota nikikula chapo za ngano. Ni chapo umekula? Umeuma kipisi cha kitabu ya map. Hapana Bob, unapaswa kutafuta mwenye hizo pesa ndio umrudishie. Labda ni katoto kalikuwa kametumwa duka nazo. Unaona mama yake atakachapa bure. Unafaa upelekee mzazi ya kuwekee mpaka zipate mwenyewe. Haya, darasa leo tumesoma nini? Tumesoma story ya Steven venye alikuwa anahubiri. Watu wakasikia hivyo wakamchapa na mawe. Akienda binguni na baskeli. Hapana, hakuenda na baiskeli. Alienda na haria. Hapana, Bible inasema aliona bingu zikifunguka. Mara mwisho kuona bingu zikifunguka ni time nilichapawa kofi na mzee wa kore. Huyo hata nikashua huwa na maini na mikono. Sawa, darasa imeishia hapo. Hii darasa iko sawa, iko na watu wanaongea. Tupatane next time. Kevin, hebu twende tukacheki tule tumatunda tunamea kwa majani kama tumeiva. Nimetumiss. Hey. Nilipitia hapo jana, ni kama soja alizifieka. Bas, niko na idea. Kevin, tunda beba papa. Nyata janga yenye iko na sauti kubwa, atabeba kwa mambega mita 10 na huyo mwingine. Sawa, lakini vitabu zangu zote zimefika katikati. Tutatoa wapi karatasi? Sarabu, nisaidia kitabu yako ya incha ni copy note. Tuwa hapo kwa roka. Bob, toa haraka haraka asijue ni sisi. Badae. Haya, acha nianze. Hey! We, imeria na nguvu hadi imepasua simiti. Lakini yangu ni deadly. Kila mtu fungeni masikia ama sauti ya hii kombora yangu ipasua akili zenyu. In 3, 2, 1, boom! Hey! Hey! Bob, nimeenda class kumaliza kazi ya shosio. Tuonane. Wa? Ule ameangusha ki-50. Nitangoja ende ndio nikichukue. Ah, ule ni nani ananiangalia? Wacha nikanyange. Bas, nitangoja ende ndio niname nichukue. Najua ameona huyo jamaa akiangusha. Nikichukue ki-50, nataka niende ninunue makangumu za dhati kwa beka. Hayo ambayo itabaki ninunue nayo maswiti. Baada ya dakika 20. Ah, kwani hachoki kuniangalia? Ah, sina haraka. Wacha nimpe dakika 20 nione kama atatoka hapo. Baada ya dakika zingine 20. Mr. Kariuki, nilikuletea hii skia kuru yake kwa shamba yako ndege ziache kukula mahindi. Asanti sana Mr. Ken. Ah, kumbe sio mtu. Wacha nichukue niende. Ui, nikikaratasi kia red kia kufungia chapati. No! Jesus! Uko hapo na unapenda video zangu, fanya hivi, subscribe. Nataka kujua tuko wangapi toto. Nataka kujua mbogi yangu inatosha na aje. Kama ni mbogi yangu, subscribe. Usiwacha nyuma kama saa yenye imekufa battery. Bye.